Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari picha inaonyesha Hamdi Miludi dhidi ya Fadu Davis, ni kocha wa Simba pamoja na kocha wa Young Africans, huko kichwa cha habari kikisema mtego upo hapa, dakika 720 za maajabu, lolote linaweza kutokea. Dakika 720 wakimaanisha mechi 7 ambazo kila mtu amebakiwa nazo, ukitana na ule mchezo wao mmoja ambao hawajaucheza. Kwa upande wa Young Africans, mechi alizobakiwa nazo ni dhidi ya Tabora United ambayo itachezwa Aprili mosi, huku mechi ya mzunguko wa kwanza Yanga akifungwa mabao 3-1 dhidi ya Tabora United. Mechi ya pili ni Aprili 7 dhidi ya Coastal Union, huku mechi ya kwanza Young Africans akishinda bao 1-0 dhidi ya Coastal Union. Mechi ya tatu ni Aprili 10 dhidi ya Azam FC, huku mzunguko wa kwanza Young Africans akipoteza dhidi ya Azam kwa bao 1-0. Mechi ya 4 ni Aprili 20 dhidi ya Fountain Gate, ambapo raundi ya kwanza Young Africans alimfunga Fountain Gate mabao 5-0. Mechi nyingine ni Mei 13 dhidi ya Namungo, ambapo raundi ya kwanza Young Africans alishinda mabao 2-0 dhidi ya Namungo FC. Mechi nyingine ni dhidi ya Prisons Mei 21, ambapo raundi ya kwanza Young Africans alishinda mabao 4-0 dhidi ya Prisons. Mechi nyingine ni Mei 25 dhidi ya Dodoma, ambapo Young Africans raundi ya kwanza alimfunga mabao 4-0 Dodoma. Kwa upande wa Simba, mechi alizobakiwa nazo ni Machi 2 dhidi ya Mashujaa, ambapo raundi ya kwanza Simba alishinda bao 1-0 dhidi ya Mashujaa. Mechi nyingine ni Mei 5 dhidi ya JKT Tanzania, ambapo raundi ya kwanza Simba alishinda kwa bao 1-0. Mechi nyingine ni dhidi ya Pamba Jiji Mei 8, ambapo raundi ya kwanza Simba alishinda bao 1-0. Mechi nyingine ni Mei 11 dhidi ya KMC, ambapo Simba alishinda mabao 4-0 dhidi ya KMC raundi ya kwanza. Mechi nyingine ni Mei 14 dhidi ya Singida Black Stars, ambapo raundi ya kwanza Simba alishinda bao 1-0. Mechi nyingine ni Mei 21 dhidi ya Ken Gold, ambapo Simba raundi ya kwanza alishinda mabao 2-0, na mechi ya mwisho ni Mei 25 dhidi ya Kagera Sugar, ambapo mechi ya kwanza Simba alishinda mabao 5 dhidi ya 2. Kufuzu World Cup Machi 26 Morocco dhidi ya Tanzania majira saa 6:30 usiku, uwanja wa Manispaa. Mambo ya kuweza kwenda namna hiyo, mechi za kufuzu World Cup hizi ambapo Tanzania wanakwenda kuingia kambini siku si nyingi, mambo ya kuweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Beningila sema kwa refa huyu Simba ijipange Cairo. Kwa refa yupi ambaye Simba anapaswa kwenda kukutana naye katika mechi itakayochezwa pale Cairo kati ya Aprili mosi ama Aprili 2 mwaka 2025 dhidi ya Al Masry. Ni refa gani ambaye Simba Sports Club amepangiwa na wajiandae ni kwa nini? Nenda kasome gazeti la Mwanasport. Lakini Beningila sema United, hili ni kosa kubwa, kurasa 18 ni kosa ambalo limeelezwa kwa undani zaidi, ambalo Manchester United wanalikosea kwa ukubwa kweli kweli, mambo ya kuweza kwenda namna hiyo. Lakini gazeti la Uelekeo Sport limeandika Mpanzu awapagawisha wanamsimbazi, wasema ujio wake umeongeza makali Simba. Na hii ni mara baada ya kuwa hatari kweli kweli kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo Simba ilishinda mabao 6-0, huku Mpanzu akifunga akiassist na kusababisha mengine ambayo yalishindwa kuweza kufungika hapo namna hiyo, lakini aliweza kuwakimbiza kweli kweli huku akiwafurahisha wana Simba. Nenda kasome kwa kina zaidi. Lakini pia wadau walikuwa uzinduzi wa uwanja wa Singida Black Stars. Licha wadau mbalimbali kualikwa, Young Africans pia ametajwa kucheza mechi ya kirafiki katika uzinduzi wa uwanja huo ambao itachezwa siku za usoni baada ya ligi kutamatika, mambo ya kuweza kwenda namna hiyo. Lakini pia mastaa Yanga wajitoa kuchangia matibabu, wakati rais wa makampuni ya GSM na mfadhili wa Yanga Sports Club Garibu Said Mohamed alichangia kiasi cha shilingi milioni 100 kwenye harambee ya kuchangia gharama za matibabu ya watoto 400 wanaosumbuliwa na tatizo la mguu kifundo. Mastaa klabu hiyo nao hawakuwa nyuma katika harambee hiyo. Wachezaji kadhaa wa Young Africans waliohudhuria hafla hiyo walijipapasa kwa dau la kutosha kutoa michango yao kwa ajili ya watoto wenye matatizo ya mguu kifundo, na hii ndio maana ya kurudisha kwa jamii, mambo ya kuweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Kaseja aongeza nondo Kenya. Ni nondo zipi ambazo ameongeza? Nenda kasome. Ikumbukwe Kaseja kwa sasa ni kocha mkuu wa Kagera Sugar, na katika mechi zake 2 akishinda mechi moja ya ligi, akishinda mechi moja ya kombe la CRDB FA na kuvuka hatua ya 16 bora, mambo ya kuweza kwenda namna hiyo. Huyo ni Juma K Juma. Lakini gazeti la Machinga Sport limeandika Yanga kufungua uwanja wa Singida Black Stars, na hii ni mara baada ya kupata mwaliko kutoka Singida kwenda kuzindua uwanja wao wenyewe, wakiacha kutumia uwanja wa CCM Liti ambao ni uwanja wa chama cha mapinduzi cha CCM. Wanakwenda kuzindua uwanja wa kwao wenyewe, hao ni Singida. Young Africans watakwenda kucheza mchezo huo kipindi ambacho ligi itakuwa imetamatika, mambo kuweza kwenda namna hiyo, maana ni mchezo wa kirafiki. Lakini pia Msigwa asema uwanja wa Mkapa uko tayari. Huyo ni msemaji mkuu wa serikali akiwatoa hofu wananchi kwamba mechi ya Simba huenda ikachezwa hapa, mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa Aprili 9 mwaka 2025, akisema uwanja wa Mkapa uko tayari, ondoeni mashaka. Lakini pia TFF ya ufungulia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Huu ni uwanja ambao unatumiwa na Tabora United mara baada ya kukidhi vigezo vya kikanuni kutumika kwa ajili ya michezo ya kimashindano pamoja na michezo ya ligi. Wakasema mmefanya ukarabati, maboresho mazuri kweli kweli, haina shida, tumewafungulia, endeleeni kuutumia. Lakini pia habari inasema kambi ya Stars sasa kuwekwa Tanga, wala hawaendi mbali, hao ni Stars kwa ajili ya kujipanga na mchezo wa Machi 26 dhidi ya Morocco, mchezo wa kufuzu World Cup, kambi wakiweka hapo Tanga. Niseme sina la ziada, una siku njema, somo ikiendelea kukaza kweli kweli. Leo ni chungu cha 16, wengine ni chungu cha 17. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zinajitokeza.